Nimepanda kwa platform ya Maukio kwenda kukutetea kwa vitu zenye hata mimi sijui. Naulizwa swali siwezi jibu. Maukio ametuonyesha screenshots ya akisema you've been communicating with Otuma's baby mama. Now on the other hand, me I'm shocked because you've never mentioned anything about the kids. Guys, can I have 2 minutes? Nimekuhost hiyo ni nini? Because it's none of my business. Yeah. Keep it down a little bit. Thank you. Keep it down with that trash. I might have. I'll pick it up. Don't worry. I'll pick it up. So Rachel, Kenya nasema ni Mwakia amesema umesikia wamemleta huko akamlipia school fees. The boy's mom said a screenshot akikuomba school fees. Yeah, niko nayo na nilitumia the family. The family are paying that school fees, not me. I'm not supposed to pay. So have you guys like mekuwa in contact now? No, mimi hapana. Okay, Kenya nakwambia, what I can tell you, you have to prepare. Maukio is grilling the other people. Sooner or later atalitawapa TikTok and it's going to cause a lot of chaos. It's okay. Mimi sina shida. It's okay. Wani mtoto alipatikana before nikutane na Otuoma way back. So it's okay. How many are they? Because they wanasema kuna twins too. I don't know. Stop! How many are they? Sijui. Ni mtoto alikuwa na exist before me. So do anakujaga kuwatembelea? Kambo alikuwa anakuja but sahi no. So mbona mamake anatafutwa sahizi? What is going on? Like, why are they involved in dogs? Sijui kwa nini anatafutwa. Maybe hao ndo wako na reasons. I don't know. Wow. Mimi nimepanda huko nilienda kuongea but you know point yangu yenye nilienda nayo ili evaporate the moment walileta other stories. Na yeye. Mimi ndo nilizana na yeye. Anafuata futo Otuoma not me. Mimi hata watoi Otuoma wakiwekwa wote hapa. I have no business with them. Because mimi ndo Big Daddy sitaki kuongea. It's the same Beto, skia. Mimi hakuna kitu. Listen to me. Why could you explain? Wamesema wanaenda kwa family. They should go to the family. Not me. Guys, this is nini mnasikiza, this is mama ama ana baby daddy. So huyu dem ushamsaidia na school fees ama why was she asking you for money? Never. Missing Jui, never. Sasa mbona kuombe pesa na anajua Otuma, state ya Otuma, unless kama ulikuwa unamsaidia before. That is the point. I don't know why aliniuliza. I don't know. Guys, this is hard. Mimi venye nilikuwa nawaambia. Unaona sasa it's like a war. They are going to grill these people, bring them up. Man, I don't know, man. Mimi hata sasa sijui. Your story of baby mama and Otuoma and the kid is none of my business, Big Daddy. I have no issue there. Me, what I know, I have my hubby. I'm taking care of my hubby. That is my big deal. Not any other business. I'm taking care of my husband. If inasumbua mtu mwingine, well and good, but for me, I'm taking care of my hubby. Nani, Rachel? Yeah, ashai kunini. Does he say anything about the kids? Ukinini, like, generally, does he even talk to you about them? Because so far, Najoen, you're the only person that commit me. That is what my argument was. I told them, we should come here to complain about Rachel. Kama Rachel angekuwa ameneglect Otuoma. Na mimi, like, I don't give a fuck how many times umemweka kwa camera, so long as you are there supporting him, which I know you've been doing the most by yourself. Na ingekuwa ni shida yangu kama umemweka huko. Sasa hii kama baba watoto, has he ever communicated about the kids? I cannot answer that, Big Daddy. Not my day to answer that. I cannot answer that. I have no business with baby mama and the kids and what. I have no business. My business is taking care of my husband. That's all. Niulize story. Okay.
It's hard, man. I hope to find peace through all this, because these women are going to really try to put you down. So be ready for it. Just prepare yourself mentally, Rachel. A lot is going to happen, because watu wataletwa hapa, you know, watakuwa, because saizi nimeenda huko, mimi nimeulizaje, nimeuliza now that wameleta watoto, are they going to help them? Then nikarudishwa na majibu zao kalikali, wakiniambiaje they've already paid the school fees na wakanunua shopping ya 10,000. So I was like, okay, if you guys want to help them, then uwezi leta mtu kwa kamera. That is good. Usaidizi na atapewa. Hapo iko sawa. If they are doing that, well and good. What matters to me is my hobby. Nothing else. I'm taking care of my hobby. Mwenye nilisema, yes, I do. The man that I love so much. Kwenye unachukia. Other business aki ya ragodo. I sina jibu. I think the people who wenye wanafaa kujibu hiyo swali ni family, not Rachel Otuoma, because the kid alipatikana way back before me. So hao wanajua. So wanafaa waende kwa family. Wamesema wanaenda kwa family. Wacha waende kwa family and find everything there. Mimi sina any business hapo. My business is Otuoma. Taking care of him. That's all. Thank you. Oh my God, mimi naangalia mwanangu bwana. Kelele ya chura inizui kuchunga bwanangu. Well, what I'm telling you, Siepna, Mageno, you be ready for these people. Nikech jogi dido nje TND. Mimi sifai kuwa ready. That baby is attacking Otuoma. An attack baby daddy wake, not me. An attack baby daddy. Na nafaa angalia na attack baby daddy ya situation yake iko aje, not me. Mimi niko sawa. Yes, you thank you. Yeah. It all matters. Ready for what? Big daddy ready for what? Jogi di wanyirecho neka koro gise cha kumanyo. Nilizana yeye. Gimana ni pinde? Big daddy ready for what? Do you know what they're portraying now? No. Sikiza tu kwanza, sikiza vipati yangu. Nonsense to me. Sikiza kwanza, nisikize kwanza tu dakika moja. Unaleta ni kama unaleta. Me, I have no business there. Business ya huyo mama na mtoto, it's between yeye na Otuoma, not me. My business yangu ni Otuoma, taking care of him. Me, I don't see anything there. I don't see anything big coming. If it is something big, anafadil na baba mtoto wake, not Rachel. Why am I being dragged there? Mi nilipata buwana kama hana mtu, buwana likuwa single. Excuse me? Mbona blackmails? Guys, Mimi, I'm speechless. I said, I went there with good intention, but you know, I know these people. They are people that can drain your energy with. Me, I'm not energy. Yoyote ina drain. I'm okay. So guys, TikTok kuna story jana imetrend sana ya Rachel Otuoma. Sawa. Rachel Otuoma, mimi kwanza guys, mimi hata acheni tu muniite mudaku mara moja. Mimi hata acheni tu muniite venye munaniita. Kwa nini every time like Rachel Otuoma ni kama amesota ndo anakujanga online TikTok live kuweka Otuoma hapo anze kuelezea mashida zake? What about time zenye anaenda Zanzibar, time zenye anaenda wapi? Kwa nini haikangi Otuoma live akuje kuongea? Najua mtani attack, but it's okay. I'm just thinking deeper. Kwa nini time yenye like anaenda mahali akona pesa huwa complain juzi tu Rachel Otuoma amekuwa Zanzibar ana chop life
ana hii yenye niliwaambia tu jana maselebu anapenda kukula pesa ni kama hakuna kesho. Hmm. Lakini sasa time yenye hii pesa imeisha ndo anakuja kulialia life. Mind you guys, life za TikTok. Mind you ama kwa media. Mind you watu wama anapatanga pesa za FIFA. FIFA ama ni FIFA. FIFA because alikuwa footballer. So every month kuna that money yenye anapata. Okay? But wakati zimeisha, like wakati wameenda kuzote vindo Rachel Tuma, anakuja kulialia life. I know many people wana wataongea, but mimi sijaseme ti Rachel anatumia Tuma kupata pesa, but no. But what I'm trying to say is Rachel pia anatumia Tuma wish the best life on earth. Hope that Rachel Tuma atumia Tuma wish life yenye anatamani on earth, ama wish lavish life. I just hope that this lady, apart from kusaidia Otoma, amutumii kupata pesa from people ndo waeze kuishi like mzuri. Because yoni venye utakuwa unapendi umwanaume and then another man is driving your car, gari ambayo umetua kwa pesa za watu, gari ambayo umenunua through mchango yenye unachangiwa na watu, through kwa nako atibiwe. Okay? Hii gari imebewa na pesa yenye watu wanachanga. Sawa, ndo Tuoma haishi a good life na akue treated. Okay guys, and again, Otuoma akona watoto. Kujeni muni attack. Mimi leo nimewaendelea mikono hivi. If you want to attack me, kujeni mu attack. Otuoma akona watoto and I'm thankful and I'm happy to God that Otuoma akona watoto. So legacy yake ita continue forever. If you don't know why I'm happy, it's because imekuwa revealed that Otuoma akona watoto. But Rachel Otuoma knew all along that Otuoma akona watoto, but alieka hiyo kitu kama siri. Hii pesa ya footballer akipata kila mwezi, ataki kusaidia wale watoto wa Otuoma. Do you know what this lady said? Hiyo story mmesikiza, ati watoto wake, baby mama, it's none of my business. Of course mimi if I will go of course get married. Nikipata mabwanangu alikuwa na watoto mahali, of course they are my kid, they are my business. Baby mama it's none of my business, but watoto it's my business bana. Au ni watoto wa bwanangu na ni watoto wangu. Sio kwa nini wanawake tunaanga ile huruma ya mzazi. Of course I can't sit down nikule pesa zenye napata na jina ya bwanangu na sisomeshi watoto wake. Siwezi kukaa chini hivi niishi life mzuri through pesa za bwanangu na mtoto wake amefukuzwa shule. Of course siwezi ishi. I'll be a wicked, in fact nitakuwa mimi ni mchawi. I'll be a witch. Hmm? Rachel Otuoma anajua that Otuoma ako na watoto mahali. A big girl ako high school na ako na twins. But ulihama mahali walikuwa wanajua. Guys, Rachel Otuoma alihama mahali family na wale watoto walikuwa wanajua. Saa hii watoto hawaendi kutembelea mamake. Why? Because Rachel alihama na akasema live on TikTok that yeye hataki wageni kwake. Does it mean ukikuwa na kisirani na baby mama, hiyo kisirani inafaa kufikia watoto wa bwanako? Mimi napenda Rachel Tuoma, lakini wakati Rachel alisema ati watoto wa bwanake it's none of the business alilipo. Because anajua condition yenye bwanake ako, na anajua bwanake ana mtoto na yeye. So at least you should protect and take care of the kids. Wale watoto wanaonekana because hiyo ndio legacy ya bwanako. For example, and God forbid, Otuoma alale sahi, legacy yake ita continue. Very soon utasikia kasichana kake kameza and utasikia amita mtoto wake aje Otuoma because ni babake. And if Otuoma wakati alikuwa mzima, guys, alikuwa anasaidia watoto wake, then Rachel, you shouldn't do that. Because ulisema na mdomo wako that wakati Otuoma alikuwa bado footballer, alikuwa mzuri, alikuwa anasupport hawa watoto wake. Now before you got married to Otuoma, you knew that akona kids somewhere. Okay? The fact that Otuoma amekuwa mgonjwa, it doesn't mean atufai kusupport wale watoto. Why? Because the money you are getting leo hii zote ni because of Otuoma. Na the money you are getting from people ni mingi sana za kukusustain na kusustain hawa watoto. Because nimewaambia mimi guys, wadanganyi, footballers ulipwa kila mwezi.
Otuoma analipwa kila mwezi. Kwa media people are helping you. Okay? Na mimi sikatai the fact that you're a strong woman. Kwa media watu wana kusupport because of Otuoma. Okay? Why can't you support watoto wa Otuoma? Kwa nini una neglect wa ile tu legacy yenye Otuoma ataacha kwa hii dunia? Kwa nini? Kwa nini? Why? Ati siwezi lipa school fees. I can't pay school fees. So we wish life mzuri, gari yako drive na mwanaume mwingine na huko, lakini watoto wa bwanako wakose kusoma yet una enjoy pesa za bwanako. And guys, imekuwa revealed that Rachel anaendaga hata hizo ajawa usiku. Ndio Otuoma akona mfanyikazi. Si Otuoma akona mfanyikazi, akona something like a nani mwenye ni kuchange every time like mshughulikia kwa wingi. Hata mnaonanga akienda mahali Rachel asukumi, kuna wale watu wanasukuma the wheelchair. So guys, tusikuwe hivyo. Let me tell you guys, in this life, some people will pretend to help you, but wana benefit from you a lot. Hii video kama itafikia Rachel Otuoma kindly, saidia watoto wa Otuoma. That is the only legacy ilikuwa. If you want God to bless you with a kid, onyesha, show some love kwa wale watoto wako. Okay, we kama mwanamke juu nilisikia Rachel Otuoma ukisema that ushaipata miscarriage pili. Weka mwanamke kupata miscarriage bado kuna kwa na pain ya kuzaa. So ufai kukua na any bitterness with someone's kid. Ufai kukua because already unajua uchungu wa mzazi, uchungu wa mama. Ufai kukua na any bitterness with someone's kid, especially mtoto mwenye amezaliwa na bwanako. Mtoto anabeba 100% damu ya bwanako. Mi nilisikia vibaya guys, ati oo, siwezi walipia school fees, siwezi. How? Kini niwaambie guys, mambo zine tunaonanga kwa social media, ni half of what happens behind the curtains. Kaini mkijua yu. Mambo enye tunaona hapa saa hii ya Rachel Otuoma ni half of what, ni nothing compared to what happens behind the curtains. So Rachel, usikuwe we ni pretend wa kukuja kulidialia kwa media wakati unataka usaidizi na we bado ni arrogant. Because I saw some people supporting that you don't help the kids. So unasaidia abi, help ya abi. Wewe, watoto wa Otuoma ni your business, but whether utawasaidia or not, we as people who love Otuoma, tunashukuru Mungu that Otuoma akona watoto. And of course, Mungu haziacha hawa watoto wakose kusoma. Whether utawasaidia or not, God will still open ways for those kids to go to school. Na wakue watu wakubwa wakubwa sana hawa watoto. Na guys, acheni wambia, if we ni mwanamke na unaoleka na mwanaume, na that mwanaume amekuwa amefunguka roho, okay, akakwambia I have a kid somewhere, make sure the same way unapenda bwanako, umefungua roho yako in a way that unaweza find some love for those kids. Which means leo hii hao watoto wa Otuoma hataki kuishi na hao watoto wake, Rachel atakataa ama atamtoroka. Why? Because ameshtuzi kuleta watoto waishi na wao. Which means hata pale kuhama utawala, Rachel Otuoma alihama juu wale watoto walikuwa wanajua pale. Na ukahama na ukasema utaki wageni kwako. Si ungesema tu nimehama juu staki watoto wa Otuoma wakuje kwangu. Wanawake tumeua na roho ya upendo sana. Rachel, no. You can do better than that, I'm telling you. The money you are enjoying. Eritu hata useme sitaenda out, because hata unaendanga out mingi kila wakati. Oh, mara uko wapi? Wewe uko tu kwa dege every time uko tu kwa dege ukisafiri. Last week umetoka Zanzibar. Hata ungesema sitaenda Zanzibar utalipa shule. Imagine how to ni wako. Have you ever seen venye
step kids wana treatingi wa mama wao vizuri kwanza mama zaka. Unaweza kuwa na mtoto si wako lakini apende Rachel huyo mtoto msomeshe na akuje kukupenda kukutreat vizuri kuliko wale wako mwenye mzaa. Let me tell you. So kindly mama if you will see this video. Watoto wa utuoma wa treat kama wako. You never know your tomorrow. Kesho ni Mungu anajua. Now if those kids walikuwa na exist before meet na utuoma, you should show them a lot of love when you unashow baba yao, because ulioleka na harusi na this man alikuwa kind ama alikuwa good enough before hata muoane alikuelezea hako na watoto. So kindly show some love for those kids. You and baby mama, you have nothing, like you don't have anything to talk about. When a baby mama, you shouldn't talk, but you with the kids, mkona a lot, a big bond mnafaa kukate, strong bond mnafaa kukate between you and our watoto, majuni watoto wako, okay? Thank you so much guys for watching. Kindly subscribe. Bye.